Yani inabidi unawashangaza bwana, wakijaribu kukupinga, wakijaribu kukufukuza, wakijaribu kukuonyesha madharau, inabidi washangaze. Na unatumia mbinu gani? Ni Mwenyezi Mungu tu. Au? Kweli kabisa. Karibuni sana bwana. Sasa Damjomba na David Wanda wanatu wana inabidi tukae nao tena tupige nao story, alafu tunajua mwisho siku tunafanyaje, sio? Mhm. Sasa David Wanda bwana, unahisi vipi wakati unakosana na mtu kwa sababu umemwambia ukweli? Yani mnakosana kwa sababu umemwambia ukweli. Ni fiti kwa sababu by the end of the day hata Bible inatuambia the truth shall set us free. So kama amekasirika juu ukweli, then makosa si kwangu, ni kwake. Tuko hapo. Safi mwenyewe first born, sio? Au ni wewe? Hivi bwana, mheshimiwa juzi amesema kwamba wasanii siku hizi bwana tai kiwaka kidogo nje inaonekana. Tunakimbilia makarent sijui manini. Yaani maisha ni magari tu na nini na vitu kama hivyo. Sijui ile kauli yake ulichukulia vipi ile? Ani ukweli, na sometimes hata si wasanii wanataka, ni pressure wanapewa. Mafans wanajua wakikona kwa TV hivi wana expect wakone maybe na gari na nini. So wewe ukijisahau ufuatane na hiyo akili, wajikuta unaendana na maisha labda hautawezana nayo hapo mbele. Naam. David Wanda? Yeah. Yani kuna watu ambao wanakuaga kule nje alafu mwisho siku unakuta kwamba mecreate group labda ya Facebook au page ya Facebook, ameandika pale David Wanda for booking, ameweka namba pale. Alafu hata ukimpigia kabisa anaongea kama David Wanda. Mwisho siku bwana, siku ya show ikifika, David Wanda hajatokea. Alafu ile hela ishalipwa. Sijui watu kama wao tunawaambiaje bwana. Mimi kwanza niko na wengi sana. Alafu the funny thing is nikisearch na Facebook yako, naona, but nikisearch na yangu sitaona. So inamaanisha ni wajanja to an extent that wakicreate wanani block. Naam. So hata si za show peke yake, wanaenda to extend ya wanaitisha picha za nudes wasichana. So nimekuwa nikireceive complaint mingi sana. Alafu kitu moja naweza taka kuambia watu huku nje ni that before you trust mtu labda pale DM, jua kiukweli ni yeye, kwa sababu hawa watu ukishakoniwa na koniwa anga some extent, kuna watu wanaambiwa mimi ni David Wanda, niko na shoot leo Nakuru. Naam. Na tunataka Vixens, but lazima ukuwe na laptop ndio tu ukuje tuweke data yako. So unashindwa, wewe kama Vixen unahitaji laptop ya nini? Jiulize hivyo. Unaenda all the way to Nakuru umeomba laptop ya mtu, unaenda kunyang'anywa. Nimekuwa na cases kama hizo tatu. Kweli eh? Wengine hizo za shows. So before uamini mtu, jua kwanza ni nani. Mimi naweza prefer hata unimeet. Naam. Ikakuwa mbaya sana unimeet, kwa sababu ina happening hivyo vifani, alafu mtu akishakoniwa ndiye anaanza kutafuta sasa the real David Wanda. Mimi nitakusaidiaje? Mimi simjui mimi mwenyewe. So uangalie, ukuwa mwangalifu sana before labda uende DM ya mtu Instagram ama Facebook, juu inaongea na nani. Kweli eh? Damjomba, ushawaifanya kazi na mtu alafu mwisho siku bwana ukarejea mtaani ukasikia kwamba unajua bila mimi bwana ile ngoma yetu ingeenda bwana. Ushawaipitia maisha kama hiyo? Na unamwambia nini wale wasanii ambao wana tabia kama hiyo, kwamba unafanya naye ngoma lakini nyuma unasikia kwamba unajua bila mimi bwana ile ngoma ingeweza ile? Msanii kama wewe unamshukuru tu. Kama ni sawa akisema hivyo, unamshukuru. Labda unajua Mungu anaweza tumia mtu kukufikisha mahali. Hawezi akakuja yeye mwenyewe, anatumia mtu. Kwa hivyo mtu akisema kama si yeye aungefika hapo, basi alitumiwa, mshukuru tu hivyo. Bora wimbo ilienda. Fanya kazi nzuri, bila yeye labda ingefika kweli. Naam. David Wanda, unajua kule kitabu na watu wanasemaga kwamba David Wanda upole wake bwana umepitiliza. Yaani jamaa anakuwa mpole mpaka hata ukimfanyia kitu kibaya yeye aongeagi vibaya. Ndio maana wanasema kwamba siku hizi ukaribu wako na Mr. Seed ni karibu sana. Yaani hapa na hapa. Mpaka wana wanasema kwamba mbona unamsahau yule yanko ambaye alikusaidiaga, alikutoaga geto na vitu vingine. Huyo mtu ni jibu gani tunafaa kumpea kabisa ndo akae sawa, situlize tena siku nyingine? Mimi heshima yangu kwa kila mtu ni zamani iko tu sawa kwa kila mtu. Vile nakuheshimu wewe ndio the same way naheshimu Mr. Seed, ndio the same way naheshimu Damjomba, the same way DJ Karian na kila mtu mwenye. Not si lazima uko ulinisaidia kwa njia moja au nyingine. Wewe bora tu tushaipatana na tukaongea one or two things. Ana hapo ndio respect inaanzia. So
mi hakuna mtu yote naweza sema namdharau ama tumekosana ama no. nini ama nini, mimi niko sawa na kila mtu. Kweli eh? Mm. Bwana tungepiga story nyingi lakini muda bwana. Muda umetukata. Mimi na release wimbo mwingine next month nakuja. Utakuja tupige story zaidi sio? Na jamaa wangu fulani na tumeamua kutembea pamoja so nakuja. Nakubali. Hata zi next month after 1 week. After 1 week kitu itakuwa imetoka. Ndarudi hapa. Nakubali. Yeah. Na mjomba najua kuna mtu anakucheki bwana sasa hivi na anahitaji labda umpe advice moja tu ambayo itamsaidia kabisa katika maisha yake. Cha msingi ni kuweka Mungu mbele na kila kitu unafanya maombi kutangulia. Naam. Na labda mitandao ya kijamii ungependa mtu akufuatilie ngoma zako na vitu vinamna hiyo. Okay, kila mahali naitwa Dar Mjomba Music. Dani DAR Dar Mjomba Music. Mm-hmm. Kila mahali Instagram, Facebook, Twitter, hata YouTube channel yangu Dar Mjomba Music. Kweli. Wanda na zako? Instagram David Wanda KE. Twitter David Wanda, Facebook David Facebook kweni waangalifu hapa ndio makonman wote wako. David Wanda tafadhali David Wanda. Page yangu ako niko na page mbili. Moja ya 27,000 ingine ya 23,000. Kama si hizo mbili achana na hizo zingine kabisa. Kweli. Nakubali. Shukrani kwa kuja. Siku nyingine pia bwana tuko free kabisa tunaweza tukapiga story kibao. Nashukuru sana. Kama hivyo sio. Sasa hivi inabidi tuanze na mjomba akiperform alafu tutamaliza na wewe sio. Kabisa. Safi. DJ wangu ni kupandisha.